Lakini kile ambacho tutakatuweza kwenda moja kwa moja kwa mahali ambapo yupo bwana Faisal Abdulrahman, kwamba yuko nje ya mahakama. Kumbuka kwamba hapa paligonga vichwa vya habari baada ya jamaa mmoja kuweza kupatikana na hatia na baadaye kuweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani kwa kosa la kumbaka mtoto wa kidato cha kwanza. Lakini baada ya yale yote ni kwamba watu wameweza kwenda kukata rufaa, na uamuzi wa rufaa hiyo ni siku hii ya leo. Na bila shaka wanafamilia wako pale, wale wa yule ambaye alikuwa ameweza kuhukumiwa kifungo, na pia kuna wale wa yule aliyekuwa ameweza kubakwa. Hisia zikoje nje ya mahakama hiyo, Faisal Abdulrahman? Naam, shukrani sana Rashid. Ulivyosema, tupo tu nje ya mahakama ya rufaa ya kaunti ya Garissa, ambapo hakimu tayari ameanza kutoa maamuzi na maamuzi unaendelea kutolewa kwa kijana ambaye alikuwa amehukumiwa katika mahakama ya Wajia kwa kifungo cha miaka 15 baada ya kumbaka msichana wa kidato cha kwanza aliyekuwa akisoma shule ya sekondari ya Senior Chief Ogle ambayo iko katika eneo la Habaswein. Rashid, kumbuka tu visa vya kunajisi watoto wasichana si jambo geni katika eneo hili la kaskazini mashariki kwa miaka mitatu zilizopita hadi sasa. Eneo hili la kaskazini mashariki ilikuwa imegonga vichwa vya habari kwa visa hivi vya vijana kwa najisi wasichana wa shule au wasichana wadogo ambao wengi ni wafugaji na wa kuhamahama. Rashid, kukujuza tu ni kisa ambayo imetokea mwaka moja kwa sasa, na kijana huyu na wenzake wawili walikuwa wamefanya kitendo hiyo ya kinyama kwa msichana huyu ambaye familia ambao sasa wanasema kuwa amekataa kurudi shuleni na ako nyumbani kwa sababu ya unyanyapaa ulioko, na hadi sasa amekataa kwenda shuleni na yuko nyumbani. Vile Rashid, kati ya vijana hawa watatu, wawili walitorokea nchi jirani ya Somalia, na maafisa wa nchi jirani ya Somalia waliweza kuwatia mbaroni kwa takriban mwezi minne. Walikuwa korokoroni katika eneo la Kismayo, eneo la Jubaland, na taarifa ambazo tuliweza kupata ni kwamba vijana hao waliweza kuachiliwa huru baada ya maafisa kutoka Kismayo, nchi jirani ya Somalia, kusema kuwa wameweza kosa uhusiano mema na maafisa kutoka eneo la kaskazini mashariki au nchi ya Kenya ili kuwaleta vijana hao katika nchi hii ya Kenya. Rashid, mmoja tu wa kijana hao aliweza kutiwa mbaroni, na mwezi Januari mwaka huu hakimu aliweza kutoa maamuzi na kumpa kijana huyu kifungo cha miaka 15. Familia wamekata rufaa na kukataa na maamuzi hiyo, na walikuja hadi katika mahakama ya rufaa ya kaunti ya Garissa, na hivi ninavyoongea Rashid ni kwamba maamuzi unaendelea na mahakimu tayari yameanza. Nitaweza tu kuingia ndani na kulisikiza kwa kina yale yatakayojiri, na baadaye tutaweza kuwajuza watazamaji wetu jinsi mambo yanavyokwenda katika mahakama ya rufaa ya kaunti ya Garissa. Kutoka kwangu hapa Faisal Abdulrahman, sina la ziada, na kuregeshieni studio Rashid.